la vie. Il va nous wana wana. Il va nous dire jau. Jour abayo idera nda rajivamba. Hey, il m'a pesa orangamise. Kujuga randa rafanya mashuhuli randa dahoni. Mashuhuli. Kujuga rafanya harusi. Imrumambi, ibane mapesa nekari rumi. Ema udunga joko lende. Mapesa nupia. Karatina mbaduka rabu. Karjawa hamba nyumba. Uwananga ubali. Range mapesa nujue. Kujuga wanda wanite maeze nkame ho salini. Kujuga wanda wanifanyuna ukumbi wantajau na rama makoti. Yedwezi ya mjuhu. Kujua mwesheri na hiyo ide, mwango shwa ide ya mzazi habibi. Shaide njema, shatindoka. Juha wende wanifangile ukumbi muu. Ye mtu habili ya rjoko lende. Juha rasa kumorene rafanya mazara kama buwene na jau. Ye tu razi mjuru, ngarjoko lende. Nakarjua hamba nyumba. Rijuheri nilani mazara kama huu na mashuli mahuu. Rinike wanruwe nza mtu habili, rika mtu wanruwe riteshe. Wala mtu wende, tabuwe mashuli mahuule ya lela takatina vendra hula. Hii, takatina vanu vualala. Ala tanyumba ula la katina. Ala fuga mbabu yoi. No, yoti ide. Yokambwa ide. Yokambwa ide ya mtaruku. Ide ya mtaruku ya umkia usingizi. Anzo ide mwafaka. Mwafaka. Ide njema ya baraka. Njema. Shati ide ya mtaruku. Lewa nisi. Na mnareza tu. Mzati habiba eshelewu watukufu wa kheri wa imani ya mjodo nisame. Daza minuti inga zendaonga mzangaliyo banu. Ye watibakisha ndaki kanchashi, nileste kelke minuita, ilirjo wezartimizi wa tukufu, wa imani, wa baraka, wa kheri, wa maisha mima. Nalibizari chaleza mitu baga zinduza isi. Mzadze, lobi, mzadze hatu mtukufu, mzadze habiba, ummi habiba. Wa imana wa Abu Sufiani, kafiri mhu, yewa halolwani mtu, kutoni. Mwana wa Abu Sufiani kafiri, ngojoka Abu Sufiani hadwa jibiwa, na waye kafire kanza mtu. Hauzisiwa yungo jiviwe mwana hobo ya lulua ni Muhammadi na wala dadwi wa homo kutu mwanza. Hamba mjiviwe. Hamba sabarindi. Hamba mjiviwe na haneka halulua na abuja halinu wanzani wangu. Au kawa nungarijula nao ze ruho wizo. Kwa na unike mru mshanguze haki wala kwa na humstehi wala kana ukana hajana mwana wala mba inriyaya. Sha Muhammad wala beswa ntuma nza tendeti wananaye. Shangu jostehi ukawula dimrumsha ahe, gujo mrongo zandro, gujo rongo zowa na hendro, gujo mnikazi haki, ukawula ya ustehi ya ujua malezi na tabia njema, na mnigami makini, uke mwana hangwe kangi uha Muhammadi, gujo rongo zowandro anikwazi haki zahe. Amba mjibiwa rahani kaha lulua ni manzani wangu maka. Allahu akbar. Uumzate, uabu sufya nini hama. Amba nge ngwe gujo, ikahumni kamrumramgu. Gujo ngujo juwaze haki ya namna jomro. Goza namna jomro. Subhanallah. Basi mzati ummi habiba. Hambi ya mtu mesola muka. Ya idea hangu. Mwenide. Ya idea honda. Yamba mwenide. Mtu meutirongoze mtu. Utirongoze mtu hata mrongo. Sojuha urohe wonze. Wende wafanyeze mrongo. Wawe. Utirongoze hata mtu. Haukaini silamu. Yahanza fanyizo mtu meyafanya. Rambi wa lakad kana lakum fi rasulihi uswatun hasana. Rambi wa redungi hizo mtume udufanya. Yadi kurandi hama. Haina mruanzo mungu na mtume yafanya hizo udufanya. Mkinisha uje na rongo. Wandu watu idunge mtume. Yo ide. Yoti aya Qur'an. Ikabala wadzubu aya Qur'an ya marifa nyeze rongo mwanze yao. Masahaba pia wajonju wafanya. Uti wa laumubu mtume. Shahanu mungu kajabe aya Qur'an ya mbana mjwe mfanya umrabano. Kabaja dzuba aya Qur'an ya mba mtinjie maka. Kabaja zuba ya Qur'ani ya mbari tobu larje rejezo wa nurejehi Madina, bumtume. Ya buti la umema sohaba, huko tina foti ukabu wa khalifu, yode kibina dawu. Hawkaridunga nawe njinga sisi katimili personi rijabalu. Ndulona mfura doshinda rinjea, koto jari zilo rejehi Madina, yoti nyangu bumtume. Heisu ya we ideye hangu, utirongoze mru. Tsoroha wende wafanyi. Hawkawe yuzo ujofanya, awakatu yungyo farudhi, haina muislamu ya fanya, hawkawuzifanya. Ya wongiyo za suna, ngezo za suna mrafanya. Ya wotoroha wende wafanya utirongoze mru. Wende bala wazunguze, ujaneze takbiri labbeika Allahumma labbeika, wende jau hama sofa na marua, utimizi, upuweze nyile, uparemruba la jau upuweze nyile, wanrupia mwajo ujo wafanya. Hawkawa ono mtume hafanya, abasa ngeo farudhi rifanya. Waono mtume hafanya, abasa ngeo amri rifanya. Hawkarambilo hizo ujofanya rifanya. Haizo abayo kaiti ide mtu. Sheka uja na ide na refenjao. Onruwa daza. Shauti uja na ide. Tuenda wafanye. Utirongo za mtu uwa. Mzati habiba hatowe ide exceptione. Na mtina jemu spesiali watatatu. Oh la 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 la.
anu watatu wanu koni ujana in the spirit. No, reduce mi hono piyo watatu. Awi. No, watu washi watu reduce mi hono jawri mnikani. Oh, no, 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 no. Reduce mi jawri mbaharan. Oh, no, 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 no. Quel coup, quel idée là, quel idée magnifique. Namunikam tadze, ummi habiba mumnikam namunikam noti spécial. Namunikam babu hasange représenta, ham représenteni, hato wa idée ya tutolani Abu Bakr Siddiq. Hata Abu Bakr Siddiq kada shindata wa idée. Umar ibn Khattabi kada shindata wa idée. Uthman ibn Affan kada shindata wa idée. Ali ibn Abi Talib kada shindata wa idée. Yema sohaba pia kabata ta shindata wa idée. Hamandiyo, mzadze ummi habiba regle situation. Mtume hamba boku tikubali. Mtume kaja dharau, shereba ninyo anraume. Mratujo ni kwa idenjemane mrumshe ha dharau. Eka idenjema mruna rengi. Mrati dharau. Banga wana umebukoto dharau ka, yee, hojandore ndache. Bada wana mangu endesi wawo, yonde problem. Yonde problem ya huu wane uambawo la maladi sans anime. Namba jee, la maladi sa ano no no tibalabalabalangu yo maladi ja ya mwende ani no ino fisi koka huitwani na feke kiria ya bouche la maladi sans bouche ani yo ke kiria bouche yo ke kiria una mandre mroka ju desactive unu wade vokawo mroka ju hutowa ani uyo hama msumari warema mauri bouche irema mroka ju bu mroka ju desactive mroka ju bouche ou debouche la maladi sans debouche unu wade unona wambra ume huitwani la maladi sans debouche. Wo sawunja huitwana rimwe wengu mruka ju debouche mweleze rata e maladie yo ke kiria debouche la maladie sans debouche daibi woto wana ume woto do wona ukahari bala hararilo bala hararilo bala ye bonjour madame bala ye tabari hani kwa ideni mrumshe hawo mrumsha bakongo ijanjema hawo bala mrumsha fanya mbano bala utsona bala wararilo. Non, la vie dans le coup, c'est très dangereux, c'est pas bien la maladie. La maladie sans débouché, la maladie sans débouché. Mais ils ont quoi, ils c'est vrai, ça va être un jour, on a gagné 10 minutes, je l'ai dit, non, la maison. On a dit, c'est vrai, c'est pas vrai. On a dit, on a dit, on a dit, soit d'acte, soit d'acte, on a dit, soit d'acte, c'est vrai ou c'est pas vrai. On a dit, on a dit, on a dit, la maladie. Sans débouché. Daibi, kibre, ujewiri, na ujibua, na uonokawe ideya hawa ndiyo njema. Izo juu hamba zo njema. Ani kabatata mbanungo, watoto ni wana bala wararilo. Bala tamrumshe kamba, jusemne sahani ya buti hanti msajaja, bala rarilo. Ya buti do usilamu hamba risaidi lani. Ye karjamilo kamtumi hado njopani, ya buti huruaria. Wanami wakongo na uwade uo, maladie sans débouché, watu jirindu kawo mazef, wo mazef, jwaju hamba ndizo, yani wati unpon bilobano ngo ya kheri ya maana, no, no. Yemunu mshamba, utifangyo msaja jawwe maji ya utare, vana basi. Yabana baka mdo kontrole watena. Yababa mtinjo mshana ni tena. Yabu nitu hamba mba nungo njima, utitamba ze maji ya owana, watijendo orare maji wa armene, yabu kuyo, yabu namba mba nungo njima udahoni. Ha? Edarenge maana, baka mwanzo nipihe. Yama kutujua darenge mwana. Enda shanje mwane kushu. Wangu mimi. Ijue nende na pihe. Yama wangonzo unrende yuka ndo piyatani na boy. Yenzo upihe. Na shanje mwane kushu. Yekale kani. Madiba ndola mbaliyana. Ndola mwishiliyana. Ndo usila mvumbulo. Madiba ndo mtume akaya. Mtume adu ndo shindwe ni kuraneleza. Wakalu mali maadha rasuli ya kunu toamu. Ya mshifila swaku. Fundi rejei hula rakaya, mrejei hula shatikadani ni tumina rongo mjoni sami. Mjoni sami he kati tia nukto itomu hari. Mrejei hula rakaya sheleza minuiti mzadze habiba. Ye idea towa, ze habari na mnisami. Eza jirinda zibi na mnisami. Shama nzo neleze sefri usepavere na rongo uge muhimu. Waka undo usila muhatu indedi ni hatu. Vanu inu hambwa msaidilano. Yani mbailiano. Yani mkurajeano. Yani mstahamiliano. Ine na mnandona. Ndona mkurajeano. Mstahamiliano, msaidilano, mbaliano, msubiriano, pia nondo kai, msubiriano, msaidilano, mkurajiano, pia hizo no, ndio kaburika mkurajiano, msaidilano, ndio maana ndo mtume adondo shindo. Ah balale pani, ndio shindo nda hulufi na mtume. Yabo ya madharau, yabo hadharaulo, ni Qur'an ni hamba, mali hadhar rasuli yakulu taam wa yamshi fala swaq,
Ntuma senda sifinga mfi, ubali yomfi, na ipanya yafi, na nyama balonze ni kuju, yodi na mna husilam. Hayiso, mtume salama haka unjopa ni wakati, ya bo yotu husilam. Mtume haka udo sonya hata nkandu, ya urenga harenge sinda na sonyo nkandu, ya bo yomushkila. Awe mrumusha lwe namba hazi, wana kurenge mba nguo upasi, ya bo yongono kanziro. Wana baha mbato jare ndo lefele heke, mra rendo mahama pindo, mra rendo nkabwa, ya urendo nkabwa za bariti, na wambilo urenge mba pasi, upasi mba nkandu yao. Ya mtume kajaka udo fuma. Ewa nuwe mtu kufurhana mtume. Ye wanurasha mtume kwa jaka hanza mtume. Waka udo fangila mtume. Ya mtume kajaka urengen kanto ya fuma wakati. Ya tzidi kazafumula. Ya rika usawba huwa ya hulubu shata huwa ya tzidi kazafumula mwedini. Ya warengen banka nduwa pasi. Ya wa ibanaba mdo jipasiza. Ya mungo jipasiza hunga rasaidi ila nao. Kutu jipasiza. Garasaidi ila nao. Ya nedini ya fumbulu kata baraka. Wale wadisi. Yino masaidilano, yino ndola msaidilano, mbaliano, mstahamiliano, msubiriano, mieshi wazimano. Yodi na mna ndola wakana barafu. Shabwa tukabu hure ndo wa bonjour madame. Hama kuja dhara ulo, wala kuja siswantini. Yondo ubina adamu ndo usilamu, indizo mtu meafangi, indizo hama wakana barafu. Hizo, ya mzori dole wanazaba, hama kena tso kirimu na mshu ya ndi yapi, ya shanje mwane kush, ya juhende ya kufanye, ya fanye kursu. Yaboje, yabo wewe jani, wewe mfaume. Awe mfa hato fome wa hodo wando. Numtume wade mtukufu. No haka usaidila. Hezo ikena ukiru. Mtume haka ubahare mwanane mjuhu. Wakatata nye liulu wabala. No kajade ye mwana. Hambele mbele mwa jimjeri zibangoba. Umtume sila. Habahare mjuhu mwanae Zainab. Demjuhu hae Zainab ambahare. Zainab. Mwana wa Husein. Na mwana wa Ali na Fatima. Mtume habahare mwana wa Fatima. Wambwa Zainab. Hambaharaja. Hamnyali yaba. Mtume kaja hausi, kaja mde, yebanu kaja tulua kushu, yebanu je. Uwode mjuhu wahende damu, mtume na mregeo majimje mihode leba, maji aja hode leba. Ihabe mtumbahara tena, bahari hamnyalia, ihade ya, aisu uwodo, dina damu, nanzoro duwele wana, watukufu. Na duwele wana kainu dedi. Ya weka risari ilibu maharibi, rituto hantezi sahani, hantu wanawashi watoka wajumo ujusa zisahani. Narguwa saideri juse. Bof enda, misami na ni minute. Besho za minute nga zisa. Amangaleban za minute, zibakisha na 3 minute. 3 minute, zibak, 3 minute. Na misami hi. Kena ukire karili, surutudu mwazo atumu. Nga mjoka si ezisani, zila pia si karulo zila heni mwezi. Mwezi mraji, ukazwambama elena bamtuzi huli, hadisi isa. Imrumshe hajusa, sebo. Shamu mwazo atumu, wanzo ule nrovi, wanzo ule mhogo, wanzo ule mbatata, wanzo ule trofi, mwanzo ule tiji tabataba, ule tabataba, ule batabata, unwe ubu, unwe chak. Tunakabwezo sani zinji. Ya wore sito ulari kure, rijirende mapatrona mazefu. Riwarenti wajuse zindu zwa wache. Badibari na mnda wanzo uswa lilaensha, imrumishewe wanzo uswa lilaensha. Inamna wale mewanetumu, imrumishale mewapulisi. Ya, walale mewapulisi, wakwa kopani hapi hazinjira na wewe. Ulale mewa pluisi hauka hapa ubu wakuja pa ubu. Ulale mewa pluisi hauka haka uhosa zinu na ukuja osa. Iyabo sito hante zisaniru juwa jirende mapatro mbrali ya kenti. Ya renge telefoni direkta atajuhula bala juwe halo. Iyabo zaba ringi soche. Rengente zinu zile bala. Watu usilamu. No watu binadamu. Bofu watu binadamu wala tindini. Metini zo mtume ya kufani. Mtume so salama za hadithize leza. Ukanendi ni kana hakaya khidma fi ahli. Haka udo saidi ya efoda wanize longozi la wefanya. Udo saidi la. Yerumi shembro msheja wanafenja na hule mba hindu wefanya yu mwena hule shindoni. Nena na mtume akali. Ado henda atoshina mna hule jawafanja. We renga yu weho saidi yofanja. Udo saidi na wane mtume mtukufu. Hizo yende ya bidi watukufu. Mwamja unerve. Yenga udo na mtiejemu spesiali. Rekawa hausi uko ja hausi. Nui info na mtiejemu spesiali. Ramanze raka mjanzi. Wanaume na mnerve yodo usila. Hizo warantile unga nzo shanjima. Yelewo yetumia leo bwanaume ibakeshajima lewo endera sainura timizi mfungua bwakeshajima mtijuhetsa na mhanza wote na mchuke mjusa zindu ni bwatu bazima ladies emrumshaji sashinu ba hoju sashinu bomdata ho aba jusai leba mjusainu he ndo binadamu fumbulo haina mriya ya waharepo za mnahindu haina mriya wa haya fumu mnahindu edenda mnahusila shabo kujarando mabo watiboi yabo wati bonjour madame wabo we mrumme wako ndo usila na mjuhe mjusa zindu. Ula juu saila, vahu uranje ye kanape, uranje indrini. Shatu kabuwa nruo pia, ishihisa, imrumishato njavu ya ramashe zindu zila, pia ezi sani zila, yaridia juse kanape, yaridia rejeze kanape na mnaka ya hosano, sekwasa. Yarejeze kanape na mnaka.
ya jusemi keke ile halabu ntsiwa yeche ya jusezi sani zila yeche muto kanzendo panita yende yazi hosi ya muto kuswanila nisha sanga ya muto kuswanitara weka sanga ya muto kaurepoze sanga nono nso binadabu nanzo rudo rudo sikilani rudo juliani rudo beliano kumusilamu ndoona mbaliano msaidilano mkurajeano mstahamilano msulijo dinamna sijao aizolo dinamna husilamu rilewano kashim kanubarak saidia ufanya ina bangu nifanya ina uretimizi sanzi marrepoze sanzi masonzi pia wii shauti repoze wewe baimu mshaka tu repoze sijao nono wana manzo na solitara we ye jusa zila njusa zila wani namna bangu na njusa solitara we wana manzo na repoze ye menaje ila bangu ni menaje ila dinamna usilamu fungula yude dini yude usilamu fungula yude dini fungula yoka double wadzim itike mzima basi repoze mzima katu repoze tous les deux reposer. Tous les deux travaillent, tous les deux reposer, tous les deux ramasser, c'est ça. Tous les deux ramasser, tous les deux régler, tous les deux hala, tous les deux ramasser, tous les deux reposer, tous les deux soigner, tous les deux, c'est ça. Fondi, comme je vous dis, je vous dis, je vous dis, je vous dis, une minute, basse, ou deux minutes, basse, bien bas, deux minutes, tu vas chercher deux minutes. Fondi, je vous dis, je vous dis, deux minutes, basse, m'dadze, ummi, habiba, hatouaye ide, m'dadze m'toukouf, m'dadze wakhir, m'dadze wabaraka. Mtume alayhi salatu wassalamu harengeye ide ya mzadze habiba, kajadhara, ukawimwa na mshe, wide mrushino. Mtume harenge ide, haruhabu nze, kajara urungu za mru. Mtume ndi hafanya ila hajane takbiri, labbaika Allahumma labbaika. Hafanya ndi sozungu labala, labbaika la sharika laka labbaika, inna alhamda, wa ni'mata, laka wal mulku, la sharika. Mtume hafanya zila pia, haruhaba la hende zila timizi, hapara mruba la hampuwaze nile. Ima sohaba wa onu, wansi pia kabata ata ya rongoziwa. Kabata ata mre ya rongoziwa, wawone mtume hafanya, wansi pia watonju hawende wa niso, fanya wansi pia wa niso. Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Wa niso fuzungulia wansi pia, wafanya za rongo pia, watimizi zila pia, wapuwaze nile pia. Yani mdadze ummi habiba mwono pula nejao. Hawuredula ile wajua, mdadze habiba, mtume ngudo jiwa jao mtume hanja furaha ya wanema sahaba angisofanya mtume hamu ya kanwe roha Yesu si ya kanwe roha usiulawa ema sahaba wa johonti pia wanisofanya wafanya zenrongozi la pia wafanya zenrongozi la pia watimizi watimizi mtigale Mwenyezi Mungu atubisaze aya za Qur'ani innal ladhina yubay'unaka tahta ash-shajara Mwenyezi Mungu atubisa aya na za saya tena ngabo ila yubay'unaka wakati Uthmani akarengwa utajia kanza ulwaya ngabo inu ya wakati wa Rasul Hudaybiyah Mwenyezi Mungu atubisa aya za Qur'ani hamba hawani karadhi uwanruwa kaharimwa umraunu Wote pia Mungu awanikaze radhi, hawasamehe madhambi, hawabushirie mbevo Abu Bakr Siddiq karambiyo boze aya za Zuba hajambi ya Umar yakutsona bomare Ukanza utefijo, ritie fijo, zokweli, zorongozi kanzirusha ngono, usubiria, risubiria. Kutona, rezulta ijanjema, Mwenyezi Mungu atubisa aya, ukasiwanu rajabanu rajarazilwa, ratunjia maka, radunga izo mtume hamba, radunga jau, Mwenyezi Mungu atubisa aya Qur'an, harisamihe madhambi, haribushirie mbebo, harinikaze radhi, kutona ebe hati njema yenu, ema sahaba wajibi waze aya zizubu, wabushiriwe mbebo, wasamihilwe madhambi, warajai Madina tulimuna wara. Baada ya muhamzima yabo ya mikataba ngendao umuhawadunga bala mtume hadunga no wanruwa hewende maka wakama kakatujuru wende watu falkaba wende swafana marua wafanya zendongo wareje Madina watina mkodo watina mbatabu shaka wajadepase muda wa satena ngabu wanruwa mtume kabila ya silimu woko yoti wanru wa maka yaduambwa huzaa ya kabila ya huzaa wa amini mtume Na balara mbaini mruju amini mtume uti wa maka, reti mtabishi. Nga wakabila ya mbao benu bekri, yo kabila yindiro, yende ya atake na uwanru wa maka, harumaze kabila hizo, zaka wono wa maka, watake masohaba wa uwanru wa mtume, ye kabila udombo huzaha, na balawo mkatabari fanya, mtitabishi mrundasi ya silimu, yikaka jala maka. Mtimtabishi na mumrenti. Ima kafiri kwa jashinda wastehu mkataba, wamenye mkataba, Uwanru wa mtume wanjili wa ikabila doba huzaa, wa uloya, zehabarizi wa suli mtume, ukayikabila wa huzaa, wajili wa nuwanru wa maka wa heba nubakri, wa uwa uwanru wa hahobu mtume. Mtume harenge dekre, lazima ye maka yende ya bulwa. Mtume harenge dekre, amani rifanya,
suluhu rifanya, eza ufanya rifanya, mtume hato waze dekre, yema isilamu walu harimwe miji, nguwa parwa wa Madina tulimuna wara. C'est la première fois mtume rangu ya eni kwa utume, ya joka utanganya dunia hii. Pajaparo utanganya 5,000 personi ya wanadamu, wenza mfu, na majeishi, walona kalite, c'est ça, c'est la première fois mtume ajoka uzifanya, habihaze formasyo homi jini yon. Tipia, haina jeishi la huwa islamu ngali paroho mjini Madina. Rowalo Yemen, rowalo tijinda hubi, rowalo Jordan. Haina mahala walo wa islamu wa amini mtume wa paroho Madina. Watowe delegasyo ya majeishi na mtuma sarenge dekre ngwendo ya buwe ye makatul mukarama. Watukufu ye Madina yandi sojaza. Jeishi landi sojaza harimu mji wa Madina. Zekote za Madina zandi sojaza. Ye Madina yandi sojaza ule mengu. Mtume hasato waze dekre. Waloma kawambiwa Madina igonga wakufru fenziro. Wandiso unjiliana. Makafiri wanje Harara. Abu Sufyan anje Harara. Wanjia. Narendira fanye mkataba wasaya. Na mtraweba mtume kana ukiri mafeti. Narona nema udo harimu epizode special. Rihenti mtume handi solahi kize delegasyo Madina baanda wa mkataba wa menyewa wa maka mjireme bali hominduni. Mfikiri kwa islamu sikari na subira risubiri mfangizo makahanza mto wazibu hizi nji riresiste mtumarumi ya hikma na utulivu mtijewa mbanga mwanzo mkataba wa satena baemba rainu yema kange bulu hao ya likaba ngaribu hao yema sanamu ngariato hao Khalid ibn al-Walid do preparo an rohako nekote. Az-Zubayr ibn al-Awwam renge cheval uwarie milima nekote ujipange no wahako. Abu Ubaidata renge zoni. Ali hima husoni. Masahaba watukufu haina mruna renge zoni. Na mlahiki ze delegasyo kumjini Madina. Rilinde elite ya jato wei amri ye mwezi kume ya Ramadhan. Dixième jour du Ramadhan. Mtume ya baliye le jeshi ni masahaba releke ye Maka. Ya mwezi shirina mweja, garibu wawo ye Maka. Fatuhu Maka. Ya wasati mweleza nize sababu, nize rungwe namna yandisa, abahanda wena wasilo garimu wa ye njizi, ya he Fatuhu Maka. Ndumbulwa ye Maka, ya ibulwa je, eza jirindazi. Vanura hanja weleza hata sekre ya he Maka hubulwa, zika weleza yezi jaje, netabiri. Zandisa je, mkataba uje umenyehe, ye dekri rengwa ni mtume, rende rabuwe Maka. Haina mbuna prepare telefoni ya henro, ye mwenza shofaji ya ishofe, ye mwenza kiemba ya itie, ye mwenza shirishema ya shikenti, ye mwenza nibuibui jema ya litie. Haina mbuna vali usu kwa maudu, ya vali henro nronro, rejere dungane ne masahaba ne zenguone haiba ne jirma, riwone namna wajoka ubuwa ye Maka. Watukufu hautimizi nga mjozi ya banu. Yeduwa rabanga rjo ya ndisa ya he Fatuhu Maka. Ya heze famiru joka uzombelea. Nga rjo ya ndisa ye Dimashi. Apre deme. Nga rjo durenga 10 minuti za kamili. Reto wedu wa iyo. Ya he Fatuhu Maka. Mgu ya wabulie za heri. Jenamna ya buwe Maka. Ya buwe mtume ya buwe Maka. Ya buwe Al-Kaaba. Mgu ya jeleze famizo. Mgu ya zibulie za heri. Mwishiliano, marziki, wana, bahati. Aizo kamru mzima hanambia. Mratu jondreje zazo. Fundi na mrepete. Mratu jondreje zazo. Ukabo fundi mitikanza duwe yangu wa miche. Efami kwa tuna anza kwa tuni shiliano. Na mwana. Mratu teizo. Kamu kwa tufatihaya heche. Usikundu waji special. Shainu. Yandisawe Dimash. Masihu mtume ya joka ujuhabo tasiyabu we Maka. Ngarjo fanya ini ya wandu special. Ekamura nipara. Mjo unisamihi. Ekamura nipara harimwai WhatsApp yangu. Normali mukada niparisa. Ulojua niparo harimwai WhatsApp. Ya he erdarasa. Yomru niparisa haraka. Ya njuli zuka wafuti kanda njiyo harimwai la dua. Ya he fami. Sha fami. Da wene mrumme. Uda wene mrumshe. Uda unu wana. Mungu wabe hezakheri. Wana baraka maisha. E fami. Mungu wale kezeze fami. Watukufu rahane jaziya mdoni samina nungu mtiti. Ekamru nungu mtiti tsoi na mzoni bezani mfuwe bani mtiti na yurja. Haina mri ya beza ya renge. Uwanrika mwa jikundra wa ren. Uwanrwa erdarasa wa jipara wa ren. Awa jikundra wa ya mijilo ren. Vani, nanti. Wadojua
waorganize wabalie grupu ya wandu omru mzima ya balie mafoto ya hao nema pesa uende wafanye zekarti ya mwananya singu jojihundra reni maudu samdivo tasi ranguno enveri nguwa jojihundra reni na mrengeni mero telefoni dogama dahunu ledago dogama kari nisifulike fet dago lama kari rangu maudu nuenveri watoto wangu wa joo waswili neze mashini za ufanya ye karti mriani kwe karti wandu walo karibu na reni meso samdi ne dimash de leda go lama kari yezoni adres 1 avenue du Canada 1 avenue du Canada yanzi wa 35200 appartement 58 55 appartement 58 55 numéro téléphone ujo para makare kakutujo da honi wende numéro téléphone 07 66 59 40 53 amrejezo 07 66 59 40 53 ohamakari yabongwa jule kaziza wananya si iftoria hawa tufungua maudu samtine dimanche shawa totongwa jenda walale harimomna leteli wafumwesha kitso ngebidio watahembale teni wajenda walane warepozesha kitwa ukayote ya zinyangu wakentine ze machine waliofanyilia wandru ze karte hizo na uanika ya watikandani mwashelezeni ze nrongo hizo kana wajihundra ureni ne miji ilo karibu ya reni simnika ne nimero telefoni watutongo wajojihundra maudu wada honi hamakari ili wajofanyilia wandru yavo wakata ufungua wa hija nide mjombe wandru mjombe walekeziza nga mjoko wandru wa reni ni wandru wa kheri ni wandru wa baraka nga mjoko watutoko wana uja hiho watilendro amjokabo maudu maharibi ngamjohona na haraka haraka zemamburu ziloreni mtsona na haraka haraka meso mlekeze wana nyama nyamana na mbuzi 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 na wanangu nkugu watoto wa erdarasa waje hoja mfangileni zekarti lazima maharibi ngamjoji organize mtsitso hanti makari haziwe fanya yeche ukamakari yatopishe watoto wa waila yeche la na mumwane muhadisi ukarangamna dhiro tsona mna vero tsuri zentsumbili zina watoto wanua lembe ndo tsaila wajibiwa he na mwana ane mfanya zendongo yuso atamtsiwa renti ukayeleteli wajoka ulala haina mrenda jilibia 50 euro na mtsona na nyimambru mlo yiko na nyiwandu erdara samlo yiko mwana ane uka watoto wala ileteli ngwa lalo bala do juru na mungwa joni basa ero na mtsona na wanyi mwambu kane sa ero yiyo na mtsona na maka amsango diero na vero ili mrenge watoto erdara sandono ndoma udu watoka uja mfangileni ze kartizo watukufu mjonda wa hiyo hata mpaka da yabo ngarjoho nana watukufu wa kheri na imani tikanza nrejeze ukala ekamru kajani parisa wakarimwe WhatsApp ya hangu normali au kujani parisa wakarimwe e WhatsApp ya hangu hila wadotoni pararimwe WhatsApp ya he 06 10 22 20 91 hautimizi na mnisamihi wandu watidwa ni paraza ntuzinu ukabufunga sinamru wanzu wa saidi wana jauna jamashe mimi za ntuzinu nga marimwa darasa rihafilika nrongo nzima ye mrika wangarujohu msaidia za ntuzinu na mwishendo rane nje unjozi ya banu nrongo nzima vitfe ye wanrujohu wa saidia za ntuzinu ekati unruswada kabanu ngarujohu saidia wala watoto wafungu wa Madagaskari wakori wanoze video watoto wa hifadhe Quran waloda honi wafungu wa bala na msihiri mwono ekati unruswada ka amjobesho watoto wala wafungu wendro za ntuzinu wakundrene namba hindu walekeze zaidi za hao basi mmroje mtojwari msaidie zanti kuzinu waondo watoto rawapahira wabahizabu nze raharja zia za activite komori walogo na pitali wapuza malalao harumaze tretima waondo mtojua katundu swada katela ni wasaidie basi shawandu wanroaji unatujudo ni parabo futi kanda jawashe mruna midzetu mwihise wanru wanroaji bofundi nga sina jau na jau na wamidzetu mwihise ngewa ni parabo fundi rikanda risaidiwa sha abasainu ekatundu swada ka mbabi amjobesho watoto wala mayatima na watoto wafungu zao riwanikao hula Diego na nusube na tana na manana na nusube leo hadisao ibaba kimna yindu tundu mna yindu amjosaidia wala walola pitali rabeha ngamwana moto itso ya ribesha foto na mumtineje emu special wendo la moto wewe akamwedele dzito afanya operation na mumtineje emu special avec la sourire oh ça nous fait plaisir ça nous fait plaisir bofundilo ça nous fait plaisir na mwangalem na moto ngena sourire wala rambahiza alo Tanzania ya tolo ale dzito ni tolo hatilwa dzito jindwaji deja le dzito ya tilo la misobura na mumtineje mu special koma ile kontana koma ile konta avec le sourire koma ile konta avec le sourire na mwangalimu na moto mtiti wala
ola wakole ditoli kali zimbi jau mono li buha jau rampa hiza ya noigo hasa hafanyo operasyori mbeshe ya wanijuliza leo ukana wambi ula wende wala pitali hasa le ditoli la ulabili hatilo la hatilo deuxième ditoli la ulo deuxième ditoli la hatilo landiso buha wa handiso wana ilabili sharaka aljabuha pia wanijuliza leo kabo fundi ribesho ya miswada kambami hunu bango juo tujurunga sona pitali ya mungo juweze mnareali rakana ehesa wanijuliza leo kabo fundi beza unidiriki samba kama stabwe katundu mnahindu amjumbeshe ya ni mnahari alizentuzine katundu swada kazentuzine amjumbeshe ya ni mkontinye tretimai mwana deja leto nisobuha mashallah ngabotoa itena oha wanzu wala mkazije motole oha ugrant komori ngazija ngabotoa yu hawanzu wani Kennedy woyo hawanzu wani woyi Kennedy nga mwana uri mbagiza umwezi wabira ula rahara jazia za aktivite Kennedy anjua wala endikape mwanjua tuwa sange Dar es Salaam ngulindo yafanya operasyon wasawa ni para afanya za nongo pia za analize ngulindo yafanya operasyon yabuwa ni para nibeze ekatundu swada kambabini mdiriki badeja hasa kazizo usikuwa nzo afanya operasyon tuwa Kennedy ya lanzuani uhao anjua wa Kennedy woi woi Kennedy tuwa mashallah deja mwenge harumaza la pitali mkuu za Tanzania. So hasa hapa shia msamu mwono Kennedy mzua ni asangu jimuro yiko Dar es Salaam wala pitali wasawa nilaze khabari watukufu. Ya satene ili mjo uzia nga sinamna moto toi mwana mshemtiti ya haba ya njia mro mjimuro Dar es Salaam toi hasangu wala pitali Dar es Salaam moto toi ya njia mro nge Dar es Salaam higo ngu nilindo uhawa ni para mzatahe fundi deja itiratima ya ndisa shakartushinda raliba beza uridiriki. Inshallah utaala ekatundu swada kaze ntuzinu. Si mratu joni parabofu balanga mina mrulo uwe wanzo ya mratu ni parabofu njaliba nyumba ezo nogo za nyumba mruna nlawe bofundi balanja namba hindu mruna nlawe 5 km bofundi nga mru mbaba ngungo nzo ya wahe mna nyumba mruna nlawe kilometre za nchuzi bofuti kanzari wahe mba nyumba ekatundu swada kamjodiriki wanu walo maktutu wanu walo sur place iriwafikia na mratu jemu ekatundu swada kamjodiriki wanu mratu joni parabofundi wala mina projet kanzani bweduka nogo za duka mruna nreti za nchuzi ikatundu swada kaza tuzira mjodiriki watoto wafunguza Madagascar ni mayatima wala ikatundu swada katana ni dirikiwa ndirikiwa ni wasawalio la pitali wanu wasawalio hola pitali wanda unjua diriki nga sina 16 person walo Tanzania na Madagascar na Kenya wao sina sira wabahiza raha watura jekumuri nga wana wabahiza ava wawona warejei wanu kwa jarejei raha haukangu harumwe tretma yabonwa ni beshema fotonga mwana we mna moto mtiti woi mzadza hani para bofundi ya marumwe 30 madar salam nge bidani kwa mnarian haya nga wasata na wala ya bezungo pia ndado subutini mwane senema foto wuhatu bezungo pia zituniha mna moto manamshe ramsaidi ya bahi umraji woi umraji woi nga umraji watu bezungo pia mna moto jani ya uhaunga tsugo ni para bofundi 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 ayuzo ya watu kandani mwambie mratu jo hausiu mratu jo nera mesaj bofu tamba unsaidie mbrana ziye ramadhani gisa narele wane ni ziye banu imratu jonera mesajiz entu zinu ambani msaidie. Mruna ampake tumuhisa. Nga mrepete nru mrielewe nru relewe nru. Mratu jonera nganagi. Haina mru wanzo ni msaidie. Rekama na mme. Rekama na mshi. Reka koko reka mbae. Na linde ramadhani hisa. Zentu zabake za ramadhani zinu. Arame fatiha inu nifanya wili. Ikati hundu swada kaba. Ti hundu saeru. Ti hundu de saeru. Amjobesho watoto walo bushini. Wala riwafungu zao, rarenge dhamana, wala lao bala, walirinda urdo walisahe na usiku. Wala walo Diego, nu walo Nusube, nu walo Tana. Wakawala walirinda urdo walisahe tumuhisi. Ngarjo wamesha wako. Ekar wenjeza mbabi tena, dosa katsasa nkisa wenjeza. Ngarjo utirikiwa nuwasa walo lapitali watoko mori, walo mwalapitali, wanu watunihezi ungora wabahiza, na wanu maendikapera wabahiza walo lapitali, na wanu watoto atitiwano wahele dito rawabahiza na mwanamshe tola tena uhawawele hulambude mwanamshe tena lefotonga minilobanu mwanamshe tolanga mwesheli yao wanera lefotonga Dar es Salaam tena lapitali motolaba hi mwanamshe wala dekina ulambude wala dito wala lakalazimba hasangwa nzo ya pasuele dito nge Dar es Salaam bahe na wasana wasaya nga wola tena wamdu tena wakawa wola wazimba ulambudu ula vahende kwa wenji ikawo deja ngwa wola pitali ya wana mnislami mratu jonira mesaji hajamba fundi kuja njibu siparamba unsaidie mruna ndi wazeze ntuzi amrepet ngabo za muhimu ngabo za muhimu plus osa teleza ngabo za muhimu ngabo za muhimu plus ikamrunga nzo mrembendo da honi mruna subiri mruga nzo wa hemba nyumba mruna subiri mruge na mru loko mura nzo wa hiziwa na subiri mrubofu wala tamba unsaidie turuasa mruna subiri
Povutsamba kuti murina subira tetu muibira. Zentsu zvino ekaswada akatsiparisa ngarjo udirikiwa narwa funguza watoto ridiriko walola pitali rawabeha CCR darasa rahare jazia z activite komori shasida rawabeha wala pitali riwasaidie ngo 16 personi yabekatsi kuno mjo wasaidie wala nimbeshe 2 sala nimbeshe 3 sala nimbeshe shelemra tujoni para funditsa ba unsaidie ah mbona subirie yalinde tumuhisa tsambaka funditsi mrenge nai au tsimdharau yotsika kumtsahanya mpibliki ban ukekatsi undo soda kazantsu zino Gamjoni kawanu wado yurja muhimu shawandu wanraji mruna linde tumuhi serisole hidi gimra nambio kabofu wala tsakitamba unisaidie mbendo fulani heee wakatomjo jua shazen tuzinu narangale zinu zilo yurja wa sallallahu wa sallama ala habibina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamina wa katu sawja ya bonga rjogo nana zefami ngarjogo wani siza iduwa ya hao ngwajele zike fami za khair na baraka na mesha mema ngarjogo wani siza edimashi hata ubasi wa hile ila tulqadri nusukur joko watimizi za efatiha iyo ngwajele zefami zozile keleye ya toweze mbwade neze nyimani ya jele wazaye ya wanike maisha lekezo wana lekeze zefami izo hauka izo fatiha za fami ya mbwao fatuhu duwa ya fatuhu ya mifunguo Mungu afungulie malango yao mratu jaba mimi da mami chanzwanze fami ashe e fami na injie ikangwa huyengao wawanze ikangwa uwae mazengo waize roho walekeleye ikaona rohombi walekeleye yani muhimu fatia za kifami ili Mungu alekeze malango bakartu jua endobie ulonai la gini ko dahoni mkisha utowe fatia zijibo futi participare ma fatia na banena gini ngio na mrojo dahoni aizo abodua ya kifami inyonje rahana ya mroyeche amrepetendo Mimi matamu mjoka unjemi. Mimi neki na njoka unjari mwendo efati. Mimi amjote fami yangu. Awe mamjobe yesu adaka mimi. Mamjobe yesu adaka. Tena mamjobe. Yewa mamjobe ya mimi. Amjobe yesu adaka na mine mwana na mrumushe mamjo unjari mwefati. Sabarindi. Hau kamu kenisha mbri ambe. Ntole fatiha. Bofu walati participe fatiha nraru. Na balaye masahirine za kusuda. Zinjie mwana. Na balare kutole fatiha wewe. Amkinishia. Mbamu vuntu zaya tuto fatiha. Na baleze problemu kizo ni mrumu maho. Ya wazi julana. Wafuba na jau. Na wana mkenishe problemu. Ila mahusuda na masahiri anjoda. Honi ye fami. Ije imenye leda. Na hamba rutole fatiha. Rutole ya defuwa turwa for example. Huisha wala ija kabuli. Weka ijaja. Wale problemu kutuju. Engiwe na loda hori. Yala masahiri ajari mwe fami. Ila husuda rema le fami. Ila lagini loda hori. Yere mendo. Yere mjomba. Kutuze juwa. Haiso. Ya mkenishe hawa mbebo funditi njaja. Fulani haparalize ngoda honi. Fulani ngenate. Yengo juwa dewa nisandobi. Yewuna wade wa fami. Yezenta mwiza fami. Kutuze juwa. Ya wade manoka. Inufatiha spesial. Fauka inufami. Duwa rombela uze fami zinu. Yeswadaka hawa hiyo. Ike mifunguo. Ya hefatuhu maka. Yobulaye maka. Yifungueze. Zenongozo malahoni hizo. Ikaze tabu zinja mjombasha zelawa nedaholike jema. Ikaze zinja mzadze zelawa nedaholike jema. Ikaze inu zinja jau. Ikaze jahe kudura mungu. Ikaze jahala gina uhusabu. Defami haina bahanu zembizili yo nezeblokaji. Mgwazi towe harme fami kamili. Hei yode mana heduwa inu. Intisa wana ila mbrani kabufu ntone fataa. Inu ya kifami. Inu fatiha mbo fatiha. Duwa ulfatri ya mifungo yake ya heze fami hizo. Haina bahanu wabulo kemba hindu. Ya tungeza zituhe nda harimwe fami. Ya tungeza mabaya mguwa towu bahanu wa njaze mushkila hizo. Ya huye heza kheri. Wa sallallahu wa sallama ala habibina wa nabiyina Muhammadi wa ala alihi wa sallamu wa sallama tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin.